Right, mambo vipi wapenzi na watazamaji wa The Kings Online TV. Kama kawaida, anytime ukiona tu notification imepop kwenye simu yako, unajua lazima kuna kipya. Na ukijaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, kuna video ambayo nimepatana nayo sasa hivi inasonga sana pale kwenye Facebook. Ukijaribu kuangalia pia kwenye TikTok, ni video ambayo inakimbia sana, ni yake Ken Kijana, wale wa Eastern, wale aswa wa Ukambani, mnamjua Ken Kijana. Maana sasa hivi ukijaribu kuangalia kuna neno ambayo alitumia na neno lile ambalo sasa hivi ukijaribu kuangalia watu wengi wameza kuitumia kwa hivyo hata mimi nikiingia mtaani nasemanga mimi ni famous. Kwa hivyo Ken Kijana ndo alikuja na ile neno ya alisema ya kwamba ye ni fema na sasa hii video ambayo sasa hivi unajaribu kuiangalia ni video ambayo nitakuwekea hapa, ni video ambayo naomba radhi kwa wale ambao labda hawataweza kusikia kikamba, maana ile video Ken Kijana ameweza kuifanya na lugha ya nyumbani ama ukipenda lugha ya mama, amejaribu kuifanya na kikamba, lakini mimi nitakuwa na kuelezea alikuwa anajaribu kumaanisha nini ama alikuwa anasimulia nini. Kwa hivyo hii video hapa yake Ken Kijana, ebu tuweze kuitazama, tuweze kujua anasema namna gani. Nane iwe ninga ina rotinga munu wa kunda boti na nganga kuneti chote dunguma ya kwe konge mamu mbezu kize onamu maasi ya tano mambita anga maini ana mundu wa siwapita aidingita na muku nyasimu hili kambi singa tani wa yuni chau na kameneka sende nja kusiazo na kawinye nguwa mama na usiazi aikekani nungwende sunji na ina namba kufu mondu yuni trende teke la pandu na yina woke kawa ni nane nangene veti makasi ya tana mamu nundu ne mitudio na ne mundu teka la nage mamundu dukisi mwaitu ambiye ndika videzani na chadu nundu na kibigani ngumia kamene mamu wakwa mwambi dukisi akinye ningu zina ningu mama kamene mamu wakwa wike ngile kuya mataku mwaningu mama yaini wanengi eki mengo tapina anyendato manundu njamo na mami wakola wanduye na medo ekangu tabio nyendini na nyenondoke ilikenda nundu nini siwekei mama sito kanda botila ona kenda ngare kondi atu wati nyende kenda gingida na boti ki YouTube ngaiwa tuwe ditakwa tikakwa takilu fatiwe kristiana hitano ndibukize mwesimiwa kumusi mbiti kitenene na mwesimiwa nundu nyenjako mana nake zingi ni munene ya na mwesi kwa mbibukiaje ila mamu atutie atutie kristiana ina kame kakola kwene kakila kakikila hawingi lisa nutwa kakongozwa kakwa kaputi ya mwesi ni wambezu kike kalageti na kakawa na tembea na kona kungi kocha matume ndithi nandadina kona wengo kunge musine kala kukongi kose matume mamu nadina na yunundu nja ino kwa timamu wakwa kana kakawa tukakota mbeta cha sivitali kauka kaondoka kake kama mia eza umwesi ni wambezu Kekena mami ya eza unye niva na jomye na tuiva tuiche mwesimi wakwa mfizu kire mamu wakwa yes kinu mambi kukize mamu wakwa tukati watu za naili ulawe bwani metu na ewa twaiwe na yunu pinagwa ni mute wake mwenye ni munga mia mamu mbi kukize ala nimende pita mesaka na asitela mende la makandika yuni na umie mamu nga ume la nyeju mingwe vani YouTube mingwe vani sikiza mimu nga kunga managwa kinango kiki nina nengiwe makunye na nengiwe kinango kitena nukundu nekuku mamu kinango nina nengiwe asani mamu mamu embea nina kwata mamu wakwa wakunga na kwa mwine mpili lo Ayo, mimi ndiye nani wewe kindo? Aki mamu,
angu sabye kindu mabuwa kwa kamene katindi wibindivu ya mazaku nyangwati ya mitana nengali katiki toko necha nambai kamoli bunara nangata mamu nondo ni mutongo iwandi nginge kala akwata nete kangwelewe nojila meka konambi ye kamene nukuka mazaku mama hapike mangu sabye nime kodambu kani sembete nile nanye na mamu eda mamu Okay, right. Video yake Ken kijana umeshaipata, umeshaisikiza. Wale ambao labda hamjaweza kuelewa ni kipi ambacho Ken kijana alikuwa anajaribu kukisema, nikijaribu tu kupitia juujuu, ameweza kuelezea historia yake. Ameweza kuelezea kwamba yeye ni mtoto ambaye aliweza kuachwa na mama yake, na amejaribu kuelezea historia yake toka mama ondoke mpaka sasa hivi mahali alipo. Sasa hivi ameweza kuelezea akasema ya kwamba maisha hayajakuwa vile kila mtu ambaye umezaliwa unaweza penda yawe. Kwa hivyo amestruggle sana kusukuma hii maisha, na ameweza kuomba ya kwamba, anasema ya kwamba mimi jamani naweza nikapenda kama wewe unaweza ukamsupport yani hayo ni maneno ambayo amesema, kama wewe unaweza ukamsupport. Unaweza ukamsupport maana yule kijana ana talanta. Ukijaribu kuangalia anaweza akaimba, anaweza akadensi. Ni kijana ambaye anajituma sana na anajisukuma. Kwa hivyo kile ambacho kimesababisha mimi kufanya hii video, ningependa nikuwekee namba yake Ken kijana hapa chini kwenye video. Sasa hivi ukitazama kuna namba iko hapa, hiyo ni namba yake Ken kijana. Kwa hivyo kama upo pale nyumbani, uko na kazi, uko na promotion, unaweza labda ukamuitia promo, labda una business ungependa kuadvertise, jamani hii ndio namba yake Ken kijana. Unaweza ukamreach au tukamwambia jamani niliona video yako kwa mtandao, unaona, alafu mambo itakuwa vizuri kabisa. Kwa hivyo wale wote ambao wale wapenzi na watazamaji wa The Kims Online TV, najua hii video kuna watu wengi sana itanguza moyo, jinsi mimi imeninguza moyo na nikaamua kufanya hii update. Kwa hivyo kama wewe itakunguza moyo na utajisikia kweli una moyo wa kusaidia, jamani namba yake Ken kijana ndio hii hapa chini kwenye video, hebu muongeleshe. Mpesa zisonge jamani, zikifika unaweza ukapiga simu ukasema jamani mimi nimepata hii video kutoka kwa The Kims Online TV, na ya tuendelee kutenda wema, maana unajua mtu mmoja akisaidika mwingine akiinuliwa ndio inakuwa furaha yetu. Wale wote ambao mmekuwa mkisho support jamani, mimi sina budi ila kusema asanteni sana, maana sasa hivi ukijaribu kuangalia tunasonga, Mungu anasaidia. Kwa hivyo wale wote ambao mmeshow support jamani, mimi sina budi ila kusema asanteni sana. Kumbuka The Kings Online TV, sisi kazi yetu ni kukupa updates na matukio yanapotokea kila wakati, end time and moment, hapa pantani ya The Kings Online TV. Kama uja subscribe, please subscribe, maana updates kama hizi na zinginezo utakuwa unazipata hapa ntani ya The Kings Online TV. Sina la ziada ila kusema bye bye, let's meet in the next video. We out.